tuko na mpango ya kuhakikisha kwamba huduma zote za serikali tutaweka kwa mtandao. Wakati tulikuja tulishika ushikani ya uongozi na serikali mwaka moja na nusu iliyopita, tulikuwa tuna na services za serikali 350 peke yake, huduma 350 peke yake katika e-citizen. Leo hii tayari tumeweka huduma 1720 kwa e-citizen. Services kama kufanya application ya kupata kipande, application ya kupata passport, maneno ya kutafuta certificate ya good conduct kutoka CID, application zote tukisonga mbele mutakuwa mukifanya kupitia mtandao, kupitia portal ya e-citizen. Hatutakuwa na haja tena kama serikali kuu ya kulazimisha wananchi kuenda kwa maafisi za serikali kutafuta huduma. Kwa sababu tumekuwa na ukora nyingi kwa maafisi za serikali. Kuna watu wengi wanaweka, maafisa zingine wanaweka ma roadblock kwa wananchi. Au kabla hujapata hii huduma lazima utoe hongo. Maneno ya kuitisha hongo kwa wananchi kupata huduma za serikali, hiyo sasa kuanzia sasa tutazika katika kaburi la sahau. Tumeelewana hapo? Huduma zote zitakuwa kwa simu.